Jenga kujiamini kwako. Nini huwa unafanya unapogundua kuwa unakosa kujiamini na ujasiri? Kama kuna eneo fulani la maisha yako unakosa kujiamini na ujasiri, basi kuna kitu kingine cha ziada unaweza kukifanya. Unachotakiwa kukifanya ni kuamua kujenga uwezo kwenye eneo fulani ambalo utajulikana kwa uko bora zaidi. Siku zote kumbuka kuwa kujiamini kwenye eneo moja hujenga ujasiri kwenye eneo lingine pia. Hebu rudia kusikiliza sentensi niliyosema. Yaani, siku zote kumbuka kuwa kujiamini kwenye eneo moja hujenga ujasiri kwenye eneo lingine. Ukipata eneo moja la maisha yako ambalo unaweza kujenga uwezo wa hali ya juu sana na ikakupa hali ya kujiamini, itakusaidia kujiamini katika maeneo mengine yaliyobakia ya maisha yako. Hii ndio maana unakuta mtu akifanikiwa kwenye jambo moja kidogo au akifanya biashara moja ikafanikiwa, huwa anapata ujasiri na kufanya kitu kingine pia, na huwa anaweza kufanikiwa. Usipokuwa hata na kitu kimoja unachokiamini na unachojiamini nacho, kiukweli kabisa itakuwa ngumu kujiamini katika maeneo mengine ya maisha yako. Jaribu kujichunguza. Kama hakuna eneo hata moja ambalo unajiamini kwa 100% kwamba uko vizuri sana. Kama hakuna, basi ni lazima uamue kuanzia leo kuweka mkakati wa kujenga hali ya kujiamini angalau katika eneo moja wapo. Swali muhimu la kujiuliza leo ni hili. Je, wewe binafsi ni eneo gani ambalo unataka kujenga kujiamini kwako kwanza, ili kupitia eneo hilo likusaidie kujiamini kwenye maeneo mengine? Hebu jaribu kufikiria, tafakari, na ningependa kusikia kutoka kwako. Ni eneo gani hasa unataka kuanza nalo katika kujenga hali ya kujiamini? See you.